This is Vunja Mbavu Show. Hello guys, nimepata na mrembo sana hapa. Wacha ajiintroduce tujue yeye ni nani. Hii mtaa yeye ni mheshimiwa, anafanya biashara, ni mwalimu, ni daktari, alafu tumuulize maswali. Twende kazi. Habari yako mrembo? Nzuri sana. Kwanza unakaa fiti, uko sawa kabisa? Nashukuru. Haya, sawa. Mimi naitwa S.O.G from S.O.G Comedy TV. Kuna maswali nauliza mitaani. Naenda kila mahali, pipeline, mtaani, ghetto, kila mahali, na tuzunguka kila mahali. Uko ready kujibu maswali? Niko ready. Haya, kwanza wewe ni fan wa ball? Sana. Haya, timu yako ni gani? Arsenal. Wewe ni timu ya Arsenal? Sawa, acha nikuulize swali hiyo Arsenal. Arsenal mara mwisho kushinda ligi ilikuwa lini, mwaka gani? Comedy TV. Si Arsenal washinda ligi. Hata by the way, by the way, congrats. Hata mimi ni wa Arsenal. Ilikuwa last year. Ilikuwa last year. 2021. Okay. Kwanza. Na nikuulize, walikuwa wanacheza timu gani? Walikuwa na chizana Maniu. Haya, hiyo game ya Arsenal na Maniu, jina ya refa walikuwa naitwa nani? You better stop! Ukumbuki? Sawa, uko ready kwa swali ingine? Haya, niambie, jia ya kwenda Nairobi ni gani? Jia ya kwenda Nairobi? Sili Jogorod. Elezea, jia ya kwenda Nairobi? Ya kwenda Nairobi? Sisa hitu kwa Nairobi hapa. Sasa hitu kwa hapa Nairobi? Tuko kwa county ya Nairobi. Okay. Hatari sana. Najua unajua jamaa mnoma, kitamnoma sana wa majuu, anaitwa Commando. Unamjua? Commando. Kwa hivyo unamjua? Kumuona. Kumuona, natasema tu hiyo kumuona. So Commando akona jina yake anaitangwa Sosniga. Si unajua kitu kama hiyo? Haya, nataka uspell the word Sosniga one by one. Twende kazi. Sosniga. S. C. W. W. Ngoza. Swaziniga. Take time. Swaziniga. Si anaitangwa hivyo? Haitu Swaziniga. Swaziniga. Oh, Swaziniga. Nielewa. Twende kazi. S. Kimeumana? Si unamujua? Uliko namuona ukiwa mdogo? Si unamujua? Jaribu. Ume patikana, sindio? Hapo. Changamoto. Hapo ni changamoto. Sawa, thanks maze. Tunafanya hii kazi tuinuane tuendelee, sindio? Sawa, pamoja. Salimia watu basi pale wa kamera. Ningependa kusalimia maarifu wangu wa mtaa wa Soe, wa Sabana, MCA wangu my aspirant Joseph Kagai, na mabro zangu tuko nao hapa, sister zangu wa Nyama Villa. Anti yangu akiwa hapa Shauri and all over the country wenye wanijua. Biga. Sawa.